Hello guys, ni aje wapi mko fan mechikizi passion fruit lizi panda jana November 16, 2023 already ni grafted wanazikia hivi kukuwa na haribu so nikiona hali nizieke cover sina nitawashuvilia cover ina ile inakaa nikimalizia hii video so watch till the end. Acha ziko 6 tena washoweza zingine hapa pia kuna nyingine bado grafted already na kitu vizuri iko sawa. Bado kuna ingine, hii ni ya tatu, hii nayo ni ya nne hii yeah. Kena pa hivi kuna ya tano sasa, chini washo ya mwisho yuko pa hivi next. Hii ya mwisho already meyeka yo cover, so cover yetu itakuwa inakaa hivi. So kitu ya mwana, hii ndo inazuia kukundo, usiharibu. Ndiyo kikama hapa hivi wanze, gora gora hapa hivi, inaza yaribu. So, kena wakiziharibu, so nikona neke yo cover. Sasa zingine zote zinazikakaa inakakaa hii. Sasa nitakuwa naelimisha vile nafaa kuiseti kwa next episode. So kitu maana ni subscribe, like video, ndio usimisi story next. Shukrani guys.